Sisi kama Young Africans lazima tufanye tathmini yetu, tuangalie wapi tulikosea. Sitaki kutumia excuse tumemkosa nani, bado tunayo squad nzuri ambayo ingeweza kutupambania hapa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tuwapongeze Tabora, lakini lazima na sisi kama Young Africans tuketi chini tufanye tathmini yetu, tujue tunaamkaje kutoka hapa. Tayari ukiangalia msimamo wa ligi kuu sasa hivi tumeshalingana michezo na tayari tuko nyuma kwa pointi mbili. Sio pointi nyingi, lakini pointi ambayo inabidi tufanye kazi kubwa kuzipunguza tuweze kurudi kwenye nafasi ya kwanza. Naamini tukijifunza vizuri kutokea hapa, hii gap ya pointi mbili ni pointi chache, tutakata hizo pointi, lakini pia tutafanya vizuri kwenye Champions League. Kubwa hili funzo, kila mmoja wetu aende akatathmini kwa nafasi yake, tuweze kuibua kutoka hapa, tufanye vizuri inshallah. Mashabiki ni wachache sana ambao wamecomplain kuhusiana na kiwango chake mno leo. Wengi wanaonekana kuchukulia mtukio wa ni matokeo ya football, ni matokeo ya football, lakini kwa timu kubwa kama Young Africans kupoteza back to back mechi mbili za nyumbani si jambo linalotokea mara nyingi. Hata ukukumbuka wewe mara ya mwisho Young Africans yanafungwa goli tatu ilikuwa ni mechi dhidi ya Belgrade nafikiri ugenini. Kwa hiyo si jambo ambalo linajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo linapotokea hilo jambo ni fursa ya sisi, of course tunaheshimu football, lakini ni fursa ya sisi Young Africans kufanya tathmini yetu. Msimu bado ndio kwanza huko mwanzoni, tuangalie sasa tunachanga vipi karata zetu tuweze kukaa kwenye mstari. Mimi naamini kabisa tunayo nafasi kubwa ya kutetea ubingwa wetu, tunao nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye Champions League, lakini lazima tuangalie hivi pigo vili tulivyopata back to back tuifanyie tathmini tuone tunaibukaje kutoka hapa. Uwanja ndio maana nimesema kwenye hizi break ya kupisha kalenda ya FIFA, hii kalenda hii ni nafasi sasa ya uongozi wa Young Africans kufanya tathmini na kwenda kufanyika tathmini pana, tathmini ambayo utauheshimu mpira, uongozi wa pinzani ambao umetufunga, lakini tathmini ya kujipima sisi kama Young Africans wapi tunajikwaa tuweze kurekebisha turudi kwenye nafasi yetu. Kwa hiyo yote yanayozungumzwa hayo yatawekwa